hata mtu ambaye hana macho anajua ya kwamba hapa mbele inahitaji maji. Kwenda masikia. Kwa pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Vile tulifanya kazi hiyo ya barabara. Na kwa hiyo barabara, kuna barabara zingine mmeniuliza hapa, bwana Kitangi amesema ile ya kwenda Kiambere. Kama ni gani hiyo? Ya kwenda Kiambere. Na ya kwenda Mwea. Sawa sawa. Hiyo tutaenda tuketi chini hii ya huyu mtu ambaye tunaenda kukoroga leo. Nikishaanza kutembea vizuri, nitakupangia sasa hiyo nimesikia hiyo ya kwenda ya mbele na hiyo ya kwenda Mwea. Tutaweka katika mipango yetu. Sawa sawa. Mambo ya maji. Wizara yetu ya mambo ya maji tulikuwa na program kubwa ya maji ya Embu County. Tukaweka pesa 2.5 billion na watu wa Jaika. Hiyo program ilimalizika, ilianzishwa mwaka uliopita na tumeweka dam kubwa ya maji ambayo inaweza kufika sehemu kubwa ya hapa Embu pamoja na Mbele. Ile tunahitaji sasa ni mfereji ya kuleta maji Kilitini, mfereji kubwa na mfereji ya kuleta maji sehemu zingine za hapa Mbele South. Mimi nataka niwapatie this undertaking ya kwamba we have already scoped the work. Tumeangalia, tumefanya usorovea, tumejua tunahitaji maji kutoka wapi na itafika wapi. Na tumefanya estimate ya hiyo project ni milioni 700 awamu ya kwanza, phase 1. Hiyo mimi nataka niwaambie by December this year we will have an answer for the 700 million ya kwanza. Tunaelewana? Na hiyo waziri nimeshamwambia atakuja hapa, mtajadiliana na yeye, atawaambia ile mpango tumeweka na itachukua muda gani maji hiyo ifike hapa. Alafu awamu ya pili ni hiyo viongozi hawa wamesema tutahitaji pesa zaidi. Na hiyo pia tutaweka katika mipango yetu.